wewe niko juu ya miti. Mambo mseto. Nimeona Harmonize akisema atafanya kazi na Embarambamba. Kwanza ni kushukuru Harmonize. Mungu akubariki. Nataka hata mimi tufanye kazi na wewe. Lakini nataka kuuliza William Tufa, sina namba vile nitakupata. William Tufa ani connect tupatane na Harmonize. Tunaenda jamaa, eh? Hiyo. Anakimbia hivi ni noma, anakula masomo. Oh, Embarambamba. I wanna see this guy. Unamfahamu Embarambamba? I wanna see this guy. Embarambamba. Aga imone. Nini kinakufurahisha na Embarambamba? It's just unique, you know what I'm saying? Nini ambayo inafanya furahisha? I don't have that bad energy, man. It's just unique. It's just being what you love, you know what I'm saying? Always on the run. Embarambamba na film skills wa juga. Harmonize na kutafuta. Yeah, man, I think we have to do a music together. Yes, Harmonize featuring Embarambamba. Harmonize, I'll hold you to that. Yo nitahakikisha kwamba inatimia. Embarambamba nitafute. Tutafute Harmonize tumungi.